Kama ilivyo ada kila siku asubuhi tunakuletea magazeti katika upande ule wa vichwa vya habari vilivyotawala hapa nyumbani. Leo gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru, likiwa limetawaliwa na picha kubwa ya Mheshimiwa Rais Magufuli pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu, huyu ni Mkapa. Gazeti hili linaandika habari kubwa kabisa kwamba Mkapa afunguka. Mkapa afunguka, awataka Watanzania kubadili fikra na mtazamo. Asema hakuna haki bila wajibu. Nchi lazima jitegemee. Habari kamili ni kuwasalimu. Viongozi wa dini watoa tamko. Viongozi wa dini watoa tamko, wasema wanasiasa acheni kumshambulia Rais Magufuli. Wanasiasa acheni kumshambulia Rais Magufuli. Habari kamili ukurasa wa 4. Serikali yasisitiza kujenga mradi wa umeme mto Rufiji. Ile ni gazeti la Uhuru ndio limeamka na habari hiyo kubwa. Gazeti Tanzania Daima, habari kubwa inasema kauli ngumu kumeza za JPM. Habari kamili ukurasa wa 4. Kauli kumi ngumu kumeza za JPM. Na habari nyingine inasema taasisi ya Mkapa yajenga nyumba 10 kwa Magufuli. Majeruhi la Kivisenti apewa uangalizi. Wiki nzito ya kwa Edward Lowassa, kukiwa na picha kubwa na picha ndogo hapa ya Mheshimiwa Edward Lowassa. Ya gazeti nasema wiki nzito kwa Edward Lowassa. Vyeti feki wahaha kunusuru ajira zao. Habari kamili ukurasa wa 5. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanahalisi. Gazeti la Mwanahalisi hili limepambwa na picha kubwa ya Mheshimiwa Frederick Sumaye, linasema Sumaye kumvaa Magufuli. Habari kamili ukurasa wa 2. Kamala matatani, atuhumiwa kuchota fedha Ulaya. Habari kamili ukurasa wa 6. Uhasama wapasua bunge. Wahofu kupeana sumu. Wasusa vyama vya kidini. Wasusiana vyama vya kidini. Habari kamili ukurasa wa 8. Kukiwa hapa na picha ndogo ndogo za Julius Shoza, ya Job Ndugai, Halima Mdee na Jenista Mhagama. Nasema uhasama wapasua bunge. Habari Leo, gazeti la Habari Leo limeamka na habari kubwa inayosema fedha za dawa moto. Sasa serikali imewaagiza makatibu tawala wa mikoa yote 26 ambao halmashauri zao hazijamaliza matumizi ya fedha kwa ununuzi wa dawa na vifaa tiba kutoa maelezo. Habari kamili ni ukurasa wa 8. Kulikuwa na habari kubwa kabisa hapa ya Mheshimiwa Rais na Rais mstaafu Benjamin William Mkapa wakiwa wanapeana mikono katika gazeti la habari leo. Ndio habari picha iliyotawala katika gazeti hili. Nasema dunia yalegeza msimamo umeme Rufiji. Waziri Mkuu, njooni kuwekeza, tuna amani, asema Waziri Mkuu Majaliwa. Taifa Stars yarejea kurasa 32. Waziri Mpango na mpango thabiti wa PPF. Kidato cha 5 kusoma nje ya wilaya na mikoa. Habari kamili kurasa wa 8. Toni gazeti ya Habari Leo. Gazeti Mtanzania linasema Acheni kulia, asema Mkapa. Asema badala ya kulalamika watambue haki huja baada ya kazi. Awataka wasomi kuendesha midahalo makongamano. Habari kamili kurasa wa 4. Harusi ya Profesa J yaunganisha CCM na Ukawa. Habari kamili kurasa wa 4. Mgodi Buzwagi wapunguza wafanyakazi. Na habari nyingine ndogo hapa ninasema Raila Odinga atamba hata ibiwa kura. Mbonde amwaga wino Simba kumrithi Banda. Hiyo ni habari ya michezo iliyowekwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Jambo Leo naamka na habari kubwa kabisa inayosema sababu za vigogo kuburutwa koltini. Saa 144 za Halima Mdee kukaa rumande. JPM Mkapa uso kwa uso jukwaani. Na habari ndogo nasema
Serikali yakaribisha wawekezaji nchini. Hatutamsamehe mbadhirifu, anasema waziri mkuu. Mbonde hatua Simba, Yanga yakomaa na Ndikumana. Hiyo ni gazeti Jambo Leo katika ukurasa wa mbele, na gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele na likiwa limepambwa na picha kubwa kabisa ya Mheshimiwa Edward Lowassa, nasema saa 72 hatima ya Lowassa polisi, wakili wake ajiweka sawa, kila kitu kujulikana kama ni mahakamani au la. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Siri hofu ya waziri Mwijage kutemwa. Polisi wazidisha utata sakata la Mdee. Habari kamili ukurasa wa pili. Dr. Mengi ataka matajiri wamuunge mkono JPM. Na habari nyingine nasema yaliyomo, CAG aponza viongozi sita. Hizo ndio habari ambazo zimetawala katika kipindi katika upande wa mbele katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti Mwananchi linasema faini za shilingi 12 bilioni makosa ya barabarani zaibua mjadala. Lowassa, Diamond, Jide walivyopamba harusi ya Profesa J jijini Dar es Salaam. Waziri mkuu azisifu taasisi za agakani kwa kusimamia maendeleo nchini. Mtanzania aacha mshahara wa shilingi milioni 400 Marekani. Hizo ndio habari hizo tawala katika gazeti la Mwananchi upande wa mbele. Na katika upande wa michezo, gazeti la Mwananchi linaandika kwa kusema, Plim anza asema Simba Yanga kitu gani? Rundi sasa njiani kukipiga Tanzania. Huo ni ujio wa timu ya Everton. Julio kuikatia rufaa kamati ya kuuli kwa kumkata. Hii ni katika uchaguzi ule wa TFF. Gazeti la Nipashe michezo, Arsenal yakubali kumuuza Sanchez Man City. Ajibu kazini Yanga leo. Maana ataanza mazoezi ajibu. Habari kubwa kabisa katika gazeti inasema Mbonde ya mrithi Banda Simba. Mo afanya kweli. Awa hiyo uwanja wa ndege alipotoka akitokea Saudi na kuanguka saini baada ya basi. Habari kamili tuweza kuisoma kushanua gazeti lako hilo la Nipashe katika upande wa michezo huo. Gazeti Jambo Leo. Jambo Leo katika upande wa michezo linaandika Mbonde ya saini Simba, Yanga yamrudia Ndikumana. Mwakembe ataka Stars ifuzu chani. Ujumbe wa D4 kwa Bradley waliza wengi. Ni gazeti Jambo Leo katika upande wa michezo. Na gazeti Mtanzania upande wa michezo nasema kipa Mkamaruni atua rasmi Yanga, asaini miaka miwili. Mambusi apewa mkono wa kwaheri. Mbonde amwaga wino Simba kumrithi Banda. Simba waamua kukutana leo kupanga mikakati. Mtibwa, hatuna wasiwasi maandalizi ligi kuu bara. Hao ni Mtibwa anasema kwamba hatuna wasiwasi maandalizi ligi kuu Tanzania bara. Dr. Kikwete tunukiwa tuzo ya heshima ZIF. Habari Leo katika upande wa michezo linaandika linasema Taifa Stars yapongezwa. Lukaku akamilisha vipimo vya afya. Zanzibar kuwa na ligi mbili. Riadha waondoka kimya kimya. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo. Na gazeti la Mwanahalisi katika upande wa michezo likiwa limetawaliwa na habari kubwa kabisa, picha kubwa kabisa ya kocha wa timu taifa Mayanga, Salum Mayanga, nasema waingie TFF watakaobadili soka. Na gazeti la Tanzania Daima namka na habari kubwa inayosema hatimaye Mbonde atua Msimbazi. Mwakembe ataka nguvu chani. Malinzi ajitoa ujumbe FIFA. Hizo ndio habari ambazo zimeamka na katika gazeti la Tanzania Daima, nikisema hatimaye Mbonde atua Msimbazi. Na gazeti jingine ni la Uhuru. Gazeti Uhuru katika upande wa michezo inaandika serikali yaipa tano Stars. Ronaldo kufia Madrid.
Mzamiru aitenga Simba. Aitega Simba. Mzamiru aitega Simba. Rooney arejea Everton. Kuko na picha kubwa kabisa hapa ya Rooney akiwa amevaa jezi ya Manchester, na upande wa chini huku akiwa anatambulishwa na timu ya Everton akiwa amevalia jezi ya Everton. Gazeti la Bingwa. Gazeti Bingwa naandika, ninasema Yanga yamaliza mchezo wa kumsajili Rostand asaini miaka miwili, Himedi Mao kufuatia, Neymar akenua, Messi kubaki baka, Rooney kutua bongo, Simba yakomba ukuta wote Stars. Habari nyingine nasema Okwi awatetemesha nyota Yanga, Mourinho amtaka Lukaku kusahau achomfanyia Chelsea. Gazeti Bingwa upande wa nyuma ninasema Neymar akenua, Messi kubaki baka, Ronaldo amaliza utata Madrid, Mahrez atishwa kisa Arsenal. Habari kubwa upande wa nyuma kuna kulikuwa kuna picha ya Mourinho pamoja na Lukaku, ikiwa nasema tusameheane, na maana Mourinho anamwambia Lukaku tusameheane. Mourinho amtaka Lukaku kusahau achomfanyia Chelsea. Na gazeti Championi naamka na habari kubwa kabisa, nasema kocha mpya wa Simba huyu hapa. Wayne Rooney asaini Everton kutua bongo. Salim Mbonde atua Simba kwa milioni 30. Mkamerun rasmi asaini Yanga. Ngoma arudi kutibiwa Saudi. Ajibu avuruga programu ya Rwandamina Yanga. Hii ni gazeti Championi likiwa limetawaliwa na habari kubwa kabisa, nasema kocha mpya Simba huyu hapa. Ana heshima ya aina yake Burundi. Tambo ya dai Simba wamelamba dume. Ndio ni gazeti Championi. Na gazeti Championi kwa upande wa nyuma ninaandika, nasema Lukaku sikujiuliza mara mbili kutoa Man U. Rooney asaini Everton kutoa bongo. Rudiger atua kufanyiwa vipimo Chelsea. Na habari nyingine nasema Walcott amfananisha Lacazette na Defoe. Gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti naamka na habari kubwa, nasema Mbonde wa Mtibwa kocha ambao rasmi Simba. Mayanja aambiwa subiri tutakupigia. Njovu naye ndani. Mgosi atemwa. Kipa namba moja atua Jangwani. Hizo ndio habari kubwa zinazotawala gazeti ya Mwanaspoti upande wa mbele. Na habari nyingine nasema uchaguzi TFF, Yanga urais, Simba umakamu. Gazeti hilo la Mwanaspoti upande wa nyuma ninasema kwa limetawaliwa na picha kubwa kabisa ya Rooney, nasema Rooney kutua TMK na matatua Temeke Tanzania. Na hizo ndio habari ambazo tumeweza kuamka nazo leo siku ya Jumatatu tarehe 10/2017. Basi ili kuendelea kupata magazeti kila siku na habari zingine, michezo, siasa, burudani na wasanii, fanya kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kuipata hizo habari.